ndiye maisha yao. Unasema mimi nitakuja kula pesa zangu. Mtoto mdogo kama huyu nitakula pesa zake, amesema mbali. Wakati wote mimi nashangaa. Ukinisamea unisamee nina maisha yako. Ni ukweli. Wajua kile huwa tunajaribu, huwa tunadanganywa na kitu kimoja ya kwamba maisha yana mkato. No shortcut. Maisha hayana mkato. Kama itabidi utumie unafaa, yani njia ukianza kuinyorosha hapa niende hivyo mpaka mwisho. Lakini ukianza hivi sasa nini? Na ukishindwa na wazazi, ukishindwa na community, basi nakwambia binadamu mtu ukishindwa akwambia msikini. Sasa ulimwengu akufunza, na ulimwengu ukikufunza ndakufunza vile vibaya, kwa sababu utakuwa mwizi, ukapatikane wibe uje pale. Ukifika pale mamako anakutetea wewe na mamako mnatuatiki. Utasengea karibu kabisa, kwa sababu ukisengea pale ngo kani babako pia ama mtoto wangu simwezi. Nakwambia wewe kumbe akiba kule unapewa wewe, unachanganya pamoja na mtoto wako. Sasa mimi ndo nakimbia nitaka kule mbele chomwe peke yake. Sasa kwa hivyo sasa mtoto tukishindwa hapa usijaribu sana kufikiria wewe utaweza. Wewe nenda tu kwa ofisi ya watoto, na ofisi na husika na watoto kwa kila parish ama district. Kila district ni nini? Kila wilaya iko na ofisi ile inahusika na watoto. Wakirudi pale nyumbani tumeshindwa, itatua hao watu hao ndio wanaweza kujua bila kusaidia. Eh, yeah.